nyumba ilikuwa inakaliwa na mtu. Wee, this is a toilet. Utanguka. Wapi kuja hapa indo cho? Utanguka hapo. Kuja karibu wale cho. I won't. Sasa taka, tuko na bathroom hapa. Ini nini? Hii ni urinal. Oh my God. Halafu hapa, tuko na. Mi sijui kama nitawezana. Hii nini? Hiya sasa ndo. Imeharibika. Indo bathroom. Hapa ndo utakuwa unaoga. Basi kwenda na usilei kuniende ufuze huko bypass. Kushua mimi kama mimi naweza enda hicho kweli. Haya basi potelea mbali. Ndio chona ni baba. Haya basi potelea huko kujifanya fanya na usilei kwenda huko. Mimi sitaki kazi. Haya basi enda kwenu.